Fursa ni wewe mwenyewe namna unavyojitengeneza. Lakini issue ya msingi ni hiyo tathmini. Namba sita, mafanikio. Naamini sasa katika hatua zote hizo, kwa maana unakuwa na wazo la biashara au mradi au ujasiriamali, unafanya utafiti kwenye hilo wazo, unategea budget, lakini unaenda kwenye utekelezaji wa mradi wako, unafanyia tathmini na ufuatiliaji, lakini mwisho tunaamini utapata mafanikio kwenye jambo hilo. Kwa ni misingi michache. Yako mambo mengi, yani nadharia za ujasiriamali ziko nyingi. Mimi nimesema nadonoa chache tu ambazo tutapitia. Nini cha kusimamia? Kwa mfano nitoe mfano wa aina za ujasiriamali. Nimeeleza habari ya kujiendeleza. Watu wanafikiri kwamba kujiendeleza inawezekana sio sehemu ya ujasiriamali. Tunachoongelea, wewe ni mwalimu. Kama mwalimu unatafuta pato la ziada, baadaye ukijiendeleza inawezekana ukabadilisha elimu kuwa nini? Pesa. Kwani watu wangapi ambao wanafundisha vyuo vya private ambao viko Arusha hapa na yeye wao ni watumishi wa umma, si wapo? Wanafundisha part timers. Lakini utafundisha kama elimu yako haitoshelezi? Haiwezekani. Inawezekana wewe unatamani uwe kiongozi, lakini ili uwe kiongozi wa kiserikali lazima uwe umefika kiwango fulani cha elimu. Kwa hiyo baadaye utajiendeleza, utateseka, lakini baadaye mafanikio yake utapata kile unachokitaka. Kwa hiyo elimu mimi nimeona kama ni sehemu ya kwanza, fursa ambazo sisi walimu tunaziweka kama ni ujasiriamali pia. Lakini jambo la pili ni nimeitaja kama biashara kwenye mifano yangu. Nimesema biashara kama za mazao, biashara kama za duka, bodaboda, masweta, sare. Huwa sina lugha nzuri mara nyingine mimi nikiwa vijijini, huwa namwambia mwalimu, my brother, wewe uko hapa kijijini Karatu, shule ya kijijini kabisa. Kumfuga bata hauhitaji gharama. Bata anatoka nyumbani, anaharibu mazingira pale uani, anaenda kutafuta. Anarudi tena ametaga, anaondoka, anarudi. Tena anajirudisha mwenyewe. Kuna mtu anamchunga? Je, atafanana na mwalimu aliyeko Arusha jiji ambako amepanga kasefu? Si ndio? Ana kasefu kake pale. Lakini pia anapanda na anaskana haisi mbili. Inakuwa ngumu. Ukifuga bata ni korofi na baba mwenye nyumba. Yaani unaanza kuchafua mazingira. Yaani wewe umempangaji umefika tu unafuga bata, inawezekana? Haiwezekani, si ndio?